watazamaji wetu na wasalimu wote katika jina la Yesu. Kwanza ni kuwashukuru kwa wenye wamekuwa support, wenye wame subscribe kwa channel yetu. Mungu awabariki sana na muendelee hivyo hivyo. Hapa tuko Ulaya, hii ni project yenye tulianzia last week. Na tulianzia last week on Wednesday. Saa 7. Umeona leo ni Thursday, na umeona mahali tumefikia. Sasa hapa tumefanya mpaka finishing ya hija na ndani hii nyumba ipigwe plaster. Ni inafanywa skimming na rangi inapakwa na bado itakuwa very strong. Sasa unaona mpaka nje tume video inakuwa ni kama kiyake, umeona tumemalizia. Sasa imebaki kuweka madirisha na rufu ipigwe. Sasa kuna lingananga na vile client anataka. Ukisema tunaweza tunaanzianga mpaka kwa foundation, tunaenda kwa walling, tunaenda mpaka mambo na roof. Sasa huyu tulikuwa tumeeleana na yeye tutafikisha hapa kwa Wellington, umeona kasi yake tumemalizia na ndio tunataka kuondoka sasa. Sasa kuna lingana na vile client anataka. Ukitaka tuanzie kwa foundation, ukitaka tuendelee mpaka kwa roof, bado tutafanya hivyo hivyo. Acha nikaribisha Enock awambie jambo kidogo. Asante sana. Kwa hivyo watazamaji, na wakaribisha na wasalamia katika jina la Yesu mjambo. Kwa hivyo na tunashukuru Mungu kwa kutuwezesha tumefika wakati kama leo. Kwa hivyo tumesema kuna mjengo inafanya hapa nyuma, tunalia nyumba yetu kuna mjengo inaendelea, ndugu yangu amesema. Kwa hivyo tunasema hii ina save 30%, na ni ukweli ina save juu kwamba ukiangalia hapa, ukiangalia hakuna ambao tumefunga kando. Tunasema tunafunga kando juu ya tia kufunga si chuma nini hapo si beam gap. Unaona sasa hapa tu hii mawe yenyewe ndio beam yetu. Beam yetu iko ndani ya hii mawe. Ndio maana tunasema ina save. Yeah, ina save sana. Juu kiangalia hata column, si hata column ziko mingi. Haka kashimo peke yake ndio tunagorogea. Kale kashimo kingine haikuli sana, yani inakula kitu kidogo sana. Kwa hivyo tunasema muendelee kutusupport, muendelee kutufuata, mtupatie kazi, tutafanya kazi yako mzuri. Kwa hivyo tuko na wenzetu hapa, hii ndio timu, tunafanya naye kazi, tunafanya nao kazi. Kwa hivyo Mungu ataendelea kutubariki. Kwa hivyo tupeane namba yetu ya simu, alafu utatupata. Tupeane namba ya simu. Okay, nayo namba yangu ya simu ni 07400742-04. 07400742-04. Ukipatana na hii video, unaezasia kwa mwenzako pia yeye apate mjengo wenye iko na haraka, ni interlocking. Tunatumia interlocking blocks. Na usisahau kusubscribe. Tena ukifika hapo YouTube, finya yako kwa kengele. Ndio kila wakati tukiweka video, unaipata kwa urahisi. Asanteni. Kwa hivyo namba yangu ya simu ni 0724-901-875. 0724-901-875. Na Mungu awabariki. Amen.